Hallelujah. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema Shetani alitolewa mbinguni. Akatolewa, akafinywa, akakanyagwa, akakanyagwa, akatupwa huku ardhini. Asifiwe. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Kanisa mtoe sadaka nononono kwa sababu wewe bibi wako wa kwanza ule mwenye mlidivorce na yeye alipigia simu. Wewe unajua tuko mbele ya umati. Mwambie ngoje. Simu ndio ambayo alinipigia. Rudi tu kwanza. Rudi. Hallelujah. Ha. Alikuwa ananiambia kitu ambacho siwezi kuambia sababu hayo ni mfano wa Mungu. Msijali. Yes, kila kitu kwa sawa. Fungueni maandiko. Kanisa nataka niwaambie. Bwana ili akubariki lazima utoe. Utoe kikubwa. Asante Bwana Joseph kwa kutoa kondoo na ng'ombe. Hiyo tutakula mimi na bibi yangu. Asante. Mmefanya vizuri. Mbarikiwe. Kanisa. Unaona ile kwenye mwenye ulikuwa naye amesema amenipigia simu amesema mtumie fare. Hapa tuko katika umati. Mwambie angoje. Niko kazini. Ni vile ameniambia. Wewe utatabisha kwa kwanza. Poleni. Poleni. Tuna leo. Hizo ni nguvu za Bwana. Ananiambia mgonjwa amepona na ameombewa. Haleluya. Kama ujatoa, ujaenda mbele za Bwana. Uka landlord wako amesema ulipe nyumba. Wewe mwambie ngoja nimalize. Sadaka sitatoa. Ngoja kwanza. Sadaka nitatoa na kuja kulipa nyumba. Toka huko mbele ya mahubiri. Hallelujah. Amesema Yesu ni Bwana. Huyo ametoa habari njema. Kuna kitu kizuri baada ya hapa. Asifiwe. Nilikuwa nasema katika matoleo ya 3:10. Panda mbegu. Panda mbegu mtumishi wa Mungu. Panda mbegu wewe. Panda mbegu wewe kondoo. Panda mbegu. Toa kitu nono. Usitoe kitu upeleke mbele za Bwana kitu kimekonda. Haleluya. Not ambaye wewe. Pastor. Kanjoa amesema continue. Unafaa kudipei kanisa. Ama kama ulipi kuna matractor zenye sisha kuja, sinataka kuja kubomoa. Mwambie ngoje nilipie sadaka. Fungu la 10. Sawa. Toka rudi kwa dakika ya mambo mbili. Poleni. Poleni. Amesema mgonjwa mwingine amombewa na kapona. Imesema kama ujatoa fungu la 10 na huko hapa ndani ya kanisa. Wewe pastor. Ule mwanamke ambaye ulimguza matiti amesema baada ya chapona. Sana nataka umwawie sadaka. Nimgawie sadaka. Ili aweze kuenda nayo hospitali. Mambo yetu tutamaliza wote nimalizane kipindi. Wote nimalizane na watu. Wewe enda. Pole. Sasa iko. Kati. Basi ninalo jambo. Unaona tuko kwa kanisa na wewe unakuja. Nami pia nimetumwa. Naomba unisikize. Na kusikiza kwa makini. Kuna yule mama ambaye ulikuwa na deni yake. Na hapo kwa kanisa. Na amesema kwamba anataka deni yake. Na usipompatia deni yake, atachukua speaker na vitu zote za kanisa zote zenye hapa hivi. Hivyo ndiye amenielezea. Ulipe deni kwanza. Hata hii kanisa wewe unafanyia kanisa. Hiyo kanisa. Wote tumalize hii kesi tutamaliza. Na amesema hii kanisa si yako. Tumalize hii kesi. Na deni yake itakuwa aje? Deni yake wacha tumalizane na sadaka, alafu fungu la 10 ndio tutatoa pale. Wewe rudi. Sawa basi. Poleni, amesema mkutoka mwingine amepona in the name of Jesus. Asifiwe. Kanisa. Tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya matoleo katika nyumba ya Bwana.